Ni kwamba mahakama hii leo imewafunga wabakaji wawili jumla ya miaka 131. Katika kesi hizo, Mjerumani Thomas Scheller amefungwa miaka 81 kwa makosa matatu ya dhuluma za kingono dhidi ya watoto. Katika kesi ya pili, mhubiri aliyepatikana na hatia ya kuwabaka watoto wawili amefungwa miaka 50 jela, kama anavyoeleza mwanahabari wetu kutoka mahakamani juu ya Walter. Thomas Scheller, raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 74, amefungwa miaka 81 jela baada ya kupatikana na hatia kwenye makosa matatu. Scheller anatuhumiwa kwa ulanguzi wa watoto, kuwanajisi watoto wa umri mdogo na kuwapiga picha za video za ngono watoto hao. Akihukumiwa mbele ya hakimu Caroline Jagi, Scheller alitaka waachiliwe huru kwa madai kwamba alikuwa mzee na hali yake ya afya imeathirika. Scheller anatuhumiwa kutekeleza unyama huo katika eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu mwaka 2020. I read the reports for both victims. Quite unfortunate. Katika kesi nyingine, kasisi James Njuguna amehukumiwa kifungo cha miaka 70 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kuwadhulumu kingono watoto wadogo kati ya tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 2014 na Januari mwaka 2015. Kasisi Njuguna alishtakiwa kwa kuwanajisi watoto hao wa umri wa kati ya miaka 14 na 11 na vilevile kujihusisha katika vitendo visivyo vya kimaadili na watoto hao katika mtaa wa Bonde Kajiado Kaskazini. In count one, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count two, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offenses register. Alihukumiwa miaka 40 korokoroni kwa kosa la kwanza na miaka 20 katika kosa la pili, hukumu zote mbili zikitekelezwa kwa pamoja. Kwa mujibu wa mahakama, kasisi Njuguna alikuwa akiwaambia wasina hao wadogo kuwa alikuwa akiwatakasa na kuwabariki kwa kuwadhulumu kingono kwa kuwasambazia utakaso wa Yesu Kristo. Kasisi Njuguna aidha aliwaambia wathiriwa wake kuwa sehemu zake za siri zilikuwa na mafuta ya utakaso. Vitendo vya kasisi Njuguna vilijulikana tu baada ya mmoja wa athiriwa wake kupata ujauzito. Wakati wa kesi hiyo, uchunguzi wa DNA ulifanywa mgonjwa wa wasichana hao na ikabainika kuwa ni yeye aliyempachika mimba msichana huyo aliyejifungua mwaka 2015. Aidha, hakimu Njagi ameagiza majina ya wawili hao yaongezwe kwenye kitabu cha wanaodhulumu watoto. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.